Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninamshukuru Mheshimiwa Rais ameanzisha haki jinai. Ni bahati mbaya sana kwamba haijafika katika wilaya ya Tarime na mkoa wa Mara, sio kama maeneo mengine. Hiki kwangu haijafika. Haki jinai ikienda kule Tarime ikaenda maeneo ya Sirari, itakutana na watu ambao wamepigwa na mipini. Ikienda kwenye hifadhi ya Serengeti itakuta kuna wajane kule, watu wana makovu, miguu hawana, macho. Ukienda kule Nyamongo kuna mambo mengi, wajane, yatima na ulemavu. Wote yani raia na askari ni kama uwanja wa vita. Kwa ningeomba hii haki jinai iende kule Tarime. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu, alifanya ziara katika mkoa wa Mara na wilaya ya Tarime. Alisimama eneo la Nyamwaga ambako ni karibu na machimbo ya Barrick North Mara. Akatoa maelekezo kule, wananchi walijitokeza kuuliza maswali. Kuna fidia mbalimbali zimefanyika katika eneo lile, kwa maana Nyamwaga yenyewe, Kumalera, ya Kunguru, Kiwanja na Kumalera North. Na ikaonekana mdhamini mkuu wa serikali alifanya tathmini katika maeneo hayo. Lakini baadaye ikaonekana gharama ni kubwa, kwa watu hawajalipwa. Kiongozi yote wa serikali akifika katika maeneo hayo, hoja ya kwanza ya wananchi ni fidia ya Kumalera North. Kwa naomba Mheshimiwa Waziri wa Ardhi pamoja na wenzako, jambo hili niliona pale kliniki yako, nienda kaona watu wangu wana taarifa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa yupo tayari. Watu wa ardhi wapo tayari. Uongee na mtu wa madini, watafute gharama, wakasikiliza wananchi. Wananchi wanachanganya, kuna watu ambao wana haki na wengine wana haki. Ukiwasikiliza utatenganisha mwenye haki na yule ambaye ana haki, na mwenye haki yake aweze kulipa. Wakati wetu ni mgumu, kila kiende kiongozi, hata kama nia njema, lazima kikao chochote ibuke hoja ya fidia ya eneo hili. Kwa Mheshimiwa Waziri, ningeomba jambo hilo ulifanyia kazi, na kwa kuwa wako viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Waziri, tumefanana, tunafahamiana sana, tumekuwa mlimani Faculty of Science, nilikuwa mbunge wako, mwenyekiti wako, rais wako wa chuo, mwenyekiti wako wa mtaa, tumegombea ubunge. Sasa mwenyekiti wa mkoa yuko hapa, ili nisirudi tena ukonga mzee, fanya kazi kule Tarime, rahisisha mambo yaende sawa sawa. Mimi nimezoea siasa, hata ukiniacha watu wakaanza kunishughulikia kule kwa fidia, maanake nitarudi pale Kivule Mwembeni na sitakaa kimya, tutasumbuana. Na kutakia kila laheri chapa kazi, lakini weka nguvu kule Tarime, watu wangu waweze kupata fidia, inakuhusu sana. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, amezungumza Mheshimiwa Lekaita hapa. Ni kweli Mheshimiwa Waziri, vijiji 975. Mimi na vijiji 7 katika jimbo la Tarime vijijini. Shida kubwa ni watu kusikilizwa. Yaani watu wenu wataalamu wakienda kule wana majibu, wana ramani, wameshachora na mipaka. Unamwambiaje mtu kama sio kwake amekaa miaka 70? Anakuonyesha makaburi, mikahawa na kila kitu. Kwa nadhani muende mwasikilize watu, na mgoro umesimama kidogo baada ya kuwa mikoa angalau kuelewa hali ya halisi kule kwetu. Lakini tunaomba mgogoro uishe, kwa sababu wananchi wasikilize, mpitie mipaka. Hii nchi ni ya kwetu sote, kama hifadhi ya wana haki na wananchi wana haki ya kuishi. Kwa lazima tu ile give and take iweze kufanya kazi, tusaidie katika eneo hili vizuri. Lakini mpongeze Mheshimiwa Rais, amefanya mabadiliko katika mkoa wa Mara. Tayari mwambie Kanali Mtambi na kama Surumbo Maulidi, mapokeo yalikuwa ni kwamba tumeletewa na jeshi hapa. Lakini nataka niseme, nadhani wabunge wenzangu watanikosoa, lakini mkuu wa mkoa ameanza vizuri. Amefanya ziara, amesikiliza watu, yani kwa kuwa anafanya kazi kama raia pamoja na diswake wa Tarime pale kwetu Tarime, kwa ile Tarime. Kwa hiyo tunaomba waendelee kuchapa kazi, kuwasikiliza watu wa Tarime na mkoa wa Mara. Wanataka kusikilizwa, hawataki mabavu. Ukiwasikiliza mtafanya kazi vizuri sana. Lakini katika swala ardhi na mgodi, mimi kama mbunge wa Tarime vijijini ambako Barrick ipo, kwa kweli nimefanya kazi kubwa sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mambo mengi ya huduma za kijamii na watu wa mgodi wa Barrick, watu walivyo kaa vizuri. Kwa mfano kule kwetu, eneo la mtu unalichukua ambao wanajua kabisa kama chini kuna dhahabu, alafu unamwambia kari moja shilingi milioni 5, lakini mtu huyu ukimpeleka kule eneo la Itirio kule Bikiongera, ukienda kule ardhi unaambiwa ekari moja milioni 30. Sasa kuuliza hivi, sina akili kweli? Eneo lenye dhahabu chini ekari moja milioni 5, eneo la kwenda kuchimba choo ekari moja milioni 30. Wapi na wapi? Lakini ukiuliza watu wanasema, sisi tukija kama wawekezaji, tukija Tanzania tunafuata sheria zenu. Kwa hiyo tumegundua kumbe wanaumiza wananchi wetu ni serikali, ni wizara ya ardhi, wadhamini. Kwa nini msiweke bei kubwa? Mtu anajua kwamba hapa kuna dhahabu. Ndio maana leo mwenyekiti anaposema, kwa mfano, nimesema nimuombe Mungu labda nizungumze taratibu, maana kiupo nimeshalia, sijasikilizwa, nimerugaruga kichwa, sijasikilizwa. Sasa sio nifanye nini? Nimevua koti, bado imekuwa ngumu. Sasa niongee kwa upole. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi tunapozungumza sasa hivi kuna msiba mkubwa sana pale Nyamongo. Tarehe 22 saa 7 mchana
vijana wangu walijoga na hizi kundi wakaenda kuvamia mgodi. Kwa wamepambana na polisi, wamekufa vijana. Walivyozungumza hapa wanazika kesho. Kwa hali ya kisasa ni tete kweli pale na Mungu. Katika eneo zima lile. Lakini tarehe moja mwezi wa tatu kwenye kiti nilikuwa pale mimi, kijana binti Neema Omari mwenye miaka 16 alipigwa risasi. Lakini nikaenda pale tukamtoa risasi mbili. Tarehe 26 mwezi wa 4 ameuawa mtu. Tarehe 5 mwezi wa 5 ameuawa mtu. Tarehe 22 wa 4. Sasa katika mazingira hayo, maana yake vijiji vyote wanazika. Na mgogoro ni nini? Mgogoro ni kwamba katika kutoa zile maeneo ya wachimbaji, mikataba iliyopo ni kwamba ukimlipa mwananchi mzazi shilingi milioni 5 anahama. Lakini na watoto wakikua wakiwa wakubwa wanaambiwa endelee tu hapa. Ndipo ambapo Mheshimiwa Jeri katika eneo hili kwenye mikataba mipya inakuja kutoa maeneo ya watu. Tuwe na mikataba ya kushareholder kwamba kama mtu akichukua eneo la uchimbaji apewe awe na share katika uchimbaji ule ili wale watu waendelee kuishi miaka kadri ambavyo inaenda. Akipewa fedha akashindwa kusurvive, mmetengeneza mazingira magumu sana katika Tarime, na kwa hiyo inatusumbua sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini jambo lingine niseme hapo Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka nizungumze migogoro ya ardhi. Kule kwetu nimeambia na watu wako pale, ukienda pale Korotambe, miaka nenda miaka rudi wanapogombana na watu wa Remagwe kule Pemba, mgogoro hujawahi kuisha. Ukienda Mlito Msege wanagombana, nenda Marasibora Rolia na Tarime Nyambene ambao wanagombana. Sasa Mheshimiwa Waziri, maeneo hayo ndio maeneo ambayo inaweza kutufanyia kazi. Lakini shukuru kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri wa Madini na mgodi wamekubaliana. Nadhani wiki ijayo kama sikosi kwa taarifa Mheshimiwa Mavunde ni kwamba mtaongozana kwenda kutoa maeneo yale ambayo mgodi hawana uhitaji mkubwa ili atwaliwe kupewa vijana wachimbe uchimbaji wadogo. Na Mheshimiwa Mama Samia ameshapeleka gari ya uchimbaji pale ya madini, itawasaidia sana. Lakini mgodi umekubali pia kuchukua vijana wapelekwe stadi za maisha kwa maana ya VETA kwa gharama zao. Lakini pia wape vitendea kazi. Hii pia itapunguza tension ya vijana kila siku kuja hapa na bungeni, watu wanauana kama kuku katika eneo lile, ambako kweli pia kama watu wa mkoa Mara na hasa wilaya Tarime sio jambo jema sana kwamba kila siku lazima uzike, kuna risasi, kuna mapanga sio sawa sawa. Lakini kuna namna moja wanatakiwa wasaidiwe namna ya kuweza kusurvive. Mwenyekiti, mimi niombe Mheshimiwa Jeri, hii wizara ni kubwa sana na ina shida nyingi sana. Lakini nataka nikwambie kwa namna ambavyo ulianza, na nimekuomba uje Tarime na hasa kule maeneo ya mgodi na maeneo mengine ufanye kazi ya ziada. Nataka nikwambie tunataka migogoro ya wafugaji na wakulima iishe. Tunataka ugomvi wa kulima na uishe. Yaani kile kija wizara ya ardhi hapa ni kwa sababu watu wamekuheshimu, umeanza vizuri na tunaomba endelee vizuri. Lakini msingi wizara haijakuwa rahisi kwa sababu kila mbunge hapa ana mgogoro katika jimbo lake. Kila mbunge hapa kwenye wilaya yake kuna mgogoro. Kila mkoa una mgogoro. Na bahati mbaya watu wako wanakula rushwa kweli kweli. Wanakula rushwa bila kunawa. Na wanawanea wananchi. Sasa hili Mheshimiwa Waziri, lazima utengeneze mfumo wa watu wako wale na kwenye wizara halmashauri zetu, katika idara ambayo haina nguvu sana, wizara ya ardhi, kuna kwa mtu mmoja tu, aidha mmoja na dereva na hana gari, alafu anaamua peke yake. Lakini ardhi ni maisha. Baba wa Taifa alisema ukitaka maendeleo ni vitu vinne: uwe na watu, uwe na ardhi, uwe na uongozi bora na siasa safi. Siasa safi ipo, Mama Samia ameweka mambo levo, uongozi upo vizuri, ardhi ipo. Sasa ardhi hii isimamie wewe ni mwenye, yani katika utambuko kwa sababu wizara, wewe ni mtu ambaye angalau katika matamko Mheshimiwa Baba wa Taifa na wewe unatajwa ardhi. Kwa hiyo naomba utoe heshima hiyo na sisi wabunge tupate kutoa ushirikiano. Ukienda kwenye eneo la jimbo fulani, ita viongozi wa kisiasa, ita wakuu wa mikoa, ita ma-DC, ita wananchi washirikishwe. Mikoa mingine wanajua mipaka yao. Baada ya kusema Mheshimiwa Mwenyekiti, leo nasema nichangie hapo, nimechangia kwa upole sana. Lakini Mheshimiwa Waziri na viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa kweli kile kiti moto kule kwenye jimbo langu ulisaidia kukipunguza joto lisiwe kali sana. Asante. Asante sana Mheshimiwa Waitara.